Leo mimi nikimuona fulani najua size ya kitanda chake, najua rangi ya shuka lake, najua idadi ya mito yake. Yote hayo mimi nimejua vipi? Si kwenda kwake nikaingia chumba chake cha kulala. Ni yeye mwenyewe alijipiga picha ya selfie, ama alimwambia mtu ampige picha akiwa amelala, kisha kaiweka katika mtandao wa kijamii akisema, jamani naomba dua zenu leo sisikii vizuri. Umeona? Swali ni kwa ulikuwa huwezi kuomba dua bila kuweka picha. Taibu, umepiga picha, imeonekana shakli ya chumba chako cha kulala, imeonekana kitanda chako, imeonekana, yani kiufupi majumba yetu yamekuwa ni majumba ya kigai. Kila mmoja anaona ndani. Majumba yetu yamekuwa majumba ya kigai. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, yoyote yule ambaye kwamba atatazama katika nyumba ya watu kisha fafaka uaina, akamngoa jicho, ampatikana kozmeni anachungulia katika dirisha, kapigwa jicho likatolewa, Mtume anasema fala dia wala qisas. Hapo hakuna dia wala qisas, yani hakuna kufanya kisasi yule alomtoa jicho na yeye atolewe jicho, wala kulipwa dia. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe ametoka kwenda kuchungulia katika nyumba ya watu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonesha uzito wa mtu kuchungulia katika nyumba ya watu bila idhini wenyewe. Sisi leo majumba yetu tumefanya ni majumba ya nini? Ya zujaji, majumba ya kigai. Kila mmoja anaiona nyumba ilivyo ndani.